Wewe ndio unajua kuchagua kabisa. Wewe unajua kuchagua, ngoja nikuone. Hapa nikuja Sofia hapa, angechagua vitu kwa vitu. Mimi kalipia nyanya 3. Sasa wewe ningeneka hapo uchukue nyanya za watu mingi. Ili mambo yawe. Vipi? Kwanza vipi? Mbona tunapaka huko? Wewe kama wewe wana tatizo gani? Tatizo gani? Mbona sana? Well, Marco. Thank you. Wifi. Sofia. Sizonja amefika hapa. Amefika ndio anamsemesha hata nijibu chochote kupata nini. Maana yuko ndani. Yuko ndani ndio. Vipi kwa? Vipi kwa? Sawa. Hivi wewe Pink una akili timamu kweli? Sasa ndo umefanya nini? Umefanya nini kwa nini? Ndio bwana. Ina maana wewe kujua kama pale ni sokoni au kuona kama yule mimi ni mke wangu? Sasa, kwani mimi siruhusiwi kufanya hivi? Kwani mimi ni nani kwako leo? Hivi wewe unajua kwamba yule mwenzako yupo kisheria zaidi? Wewe ulikuwa mpenzi wangu zamani, lakini yule ni mke wangu, nimemuoa kwa ndoa kabisa. Kwa hiyo uwezo ukafanya mambo kama yale pale sokoni. Basi na mimi nioe. Yaani nioe niwe mke wa pili, sina shida na hiyo. Nikuoe, yani nikuoe. Wewe ungekuwa unataka kuolewa ungeniacha hapa. Wewe unajua mimi nilishije hapa? Kwa hivyo kosa langu mimi kwenda mjini, Sikiliza. Haya mambo sitaki ajirudie tena, sawa? Kwa sababu pale ni mbele za watu na unatengeneza bomu katika familia yangu mimi. Mimi kwa sababu wewe ni mpenzi wangu, Demba, wewe ni mpenzi wangu na mimi siogopi chochote. Yaani mimi siogopi chochote kile. Hivi unajisikia hicho unachoongea? Sikiliza nakwambia. Yaani leo nakwambia ndo siku ya kwanza na ya mwisho. Sitaki haya mambo yajirudie. Yaani nakwambia hivi siachi. Yaani sitoacha mimi kukufuatilia wewe Demba. Naanzaje kwanza? Eti kumwachia mtu tu hivi hizi. Yaani naanzaje mimi kukuacha kwanza? Ulivyonichombeza, utamu wote huo nimwachie mwenzangu hivi naanzaje? Yaani mimi siwezi kufanya kitu kama hicho. Yaani mume naye na nasamba naye. Na siogopi chochote kile. Mimi leo inaniuma sana. Yaani nimeshachoka kabisa. Yaani jana tu tulienda sokoni. Huyo mwanamke kaja hadi pale. Yaani amemshika kabisa. Kibaya zaidi mbele yangu. Mimi inaniuma sana mamangu. Ina maana huko ndo mlikofikia? Ndiyo mama. Mwanao ndo amefikia hivyo. Kikubwa zaidi ninachojiuliza, kwa nini wafanye mambo yao mbele yangu mimi? Kwani wasifanye siri tu? Na yule mwanamke hana hata aibu, hata chembe aibu tu hana. Hajui kama mimi mke wake. Hata kama ndo napenda, ndo hivyo mbele yangu. Laiti kama ningelikuwa nafanya mimi mbele yake, hangesemaje? Simheshimu. Kiukweli mwanangu, mimi binafsi pia najisikia vibaya. Nikiwa kama mwanamke.
lazima nijisikie vibaya na naona aibu. Hayo unaoniambia ameyatenda mtoto wangu. Kwa lazima nijisikie vibaya mamangu. Sio kwamba najisikia vizuri. Mimi nimechoka sasa haya mambo. Bora tu niondoke nyumbani kwetu. Hapana mwanangu. Usichukue maamuzi ya haraka kiasi hicho. Haya mambo yanazungumzika. Naomba wala usiondoke kwenda nyumbani kwenu. Sawa mama? Hata hapa pia ni nyumbani kwenu. Yule ni mume wako. Hapana mamangu. Kwanza leo mwanamke hana heshima. Hajiheshimu. Hajui kama yule Odemba kaoa. Hajui tu kwamba yule mke wa Odemba. Odemba yupo na mkewe pale. Nijiheshimu basi, nifiche hata aibu yangu. Nisionyeshe mambo yangu hadharani au makucha yangu hadharani mbele ya mkewe. Nitazame hata mimi mama yako. Haimaanishi kwamba nilipitia raha tu katika ndoa yangu. Marehemu baba yenu pia akiwa akinisumbua hivi hivi, lakini nilikuwa navumilia. Navumilia kwa sababu ile ni ndoa yangu, ni mume wangu. Mwanangu, kuachana ni aibu. Talaka ni aibu kwenye macho ya watu. Aliyekosea ni mtoto wangu. Amekosea kweli. Ametenda ya aibu. Sio kwamba najisikia vizuri, sipendi. Na naomba mwanangu isifikie huko. Usichoke kiasi hicho. Na wala usikate tamaa. Upaswi ukata tamaa. Vumilia. Tutaweka sawa ya mambo. Sawa baba? Sawa mama, nimekuelewa. Nitabaki tu kwa sababu nina ujauzito wake. Bila hivyo ningeondoka nyumbani kwetu. Yeye Odemba anafahamu hiyo hali ulionayo? Naanzaje kumwambia? Na mtu wenyewe ndio amebadilika kabisa. Na anaona mke wake yule shangingi lake la mjini. Naanzaje kumwambia? Si ndo atanidharau kabisa. Basi nikuombe mamangu. Naomba usiondoke. Sawa? Tutakaa tutazungumza ya mambo. Kila kitu kitakaa sawa. Na pia nikuombe kingine. Usiongee chochote nyumbani kuwaambia. Sawa mamangu? Na kuomba uwe na moyo wa ustahimilivu. Ulichokibeba, naomba uwe na moyo wa ustahimilivu tuweze kuyaweka sawa ya mambo. Usichukue hasira na haraka. Basi sawa mama, mimi nimekuelewa. Nilipokuitia ni swala la kutengeneza. Na mtengenezaji ni wewe mwenyewe. Ndio tukaweza kutengeneza hili swala. Kwa wako wewe na mke wako. Mlikofikia ni pabaya sana. Chochote kinaweza kutokea. Unanielewa mwanangu? Mwanangu, imeshakuwa aibu sasa. Kila unakopita ni masuala yenu tu ndio yanazungumzwa. Mwanangu, sasa hivi umeshaoa. Una mke wako. Ni kweli mlikuwa na mahusiano na Pinki na ndo wa kwanza kwako. Lakini wewe tayari sasa hivi mwanangu umeshaoa. Una mke wako yule wa halali kabisa. Familia mbili zimeungana imekuwa moja yenye kuelewana. Lakini sasa inaingia mpasuko. Kisa mapenzi. Mwanangu tafadhali. Haya mambo mwanangu sio mazuri. Sasa unanifanya mimi mpaka naonekana kama ni mtu ambaye sina akili. Natolewa akili kwamba nimeshindwa kukunyoosha. Unachokifanya mwanangu sio sahihi. Una mke wako mzuri tu. Sawa, mimi nimekuelewa. Unajua nafika hatua hivi vitu mimi vinanichosha. Yaani kila unapopita ni Pinki Odemba, Pinki Odemba, Pinki. Yaani hasa mimi najiuliza hapo mimi kosa langu nini mama? Sasa unavyoniuliza kosa lako lipi? Ina maana wewe huoni kama unakosea hapo? Kosa lako ni wewe. Una mke wako, alafu unaenda kutoka na mtu mwingine. Tena hapa hapa kijijini mwanangu. Afadhali hata angekuwa kijiji cha pili au cha tatu huko. Kwa hiyo kwa neno lako hilo unataka kuniambia huwezi kuachana na Pinki. Sawa, nimekuelewa. Odemba unielewe. Odemba, mimi mama yako naongea sasa hivi niko hai.
Nitakapokufa wewe mtoto ndo utakuja kusikia maneno yangu, sijui kwa mchunga mbuzi atakayekaa juu ya kaburi langu kuongea kuhusu wewe. Hivi wewe mtoto mbona uko hivi? Mapenzi kitu gani? Mapenzi waliyashindwa Adamu na Hawa. Na walisalitiana vile vile, itakuwa wewe na huyo pinki wako. Na huyo pinki ataenda kwa Abdul, wewe ndio utakachokijua hapo baadaye. Mpuuzi, mpumbavu mkubwa wewe. Na ninakwambia usio kaniletea kesi za kijinga hapa nyumbani. Shetani wewe. Chichi huyo. Kamali. Ndugu yangu. Niambie. Safi upo? Nipo za siku. Nzuri. Kimya. Hatuonani. Ndugu yangu wewe acha mihangaiko. Jua linawaka mpaka mifukoni shoga yangu. Upo ndugu yangu? Nipo ndugu yangu. Za masiku. Wenzangu namshukuru Mungu. Afadhali ndugu yangu tumeonana. Maana nilikuwa napanga nije nyumbani kwako. Tukae tuzungumze. Ungekuja tu. Ndugu yangu la kuongea lenyewe ambalo nilikuwa nataka nije nyumbani kwako ni swala la huyo Demba na Pinki. Tunajua uko nyuma wajuaji. Sawa. Sasa hivi ndugu yangu mambo yanaenda kuwa mabaya. Ndugu yangu toka Pinki amerudi kutoka mjini, penzi lao limerudi upya. Odemba hasikii wala Pinki haelewi. Yaani hivi ninavyokuambia, ndoa ya Odemba iko hatiani kuharibika kabisa kama sio kuvunjika. Shoga yangu. Nashukuru kwanza kwa kuniambia hilo. Maana ni silijui sasa hivi siku mbili niko busy kichenzi yani. Yaani Mazali umeshaniambia hivyo, nitaenda nimweleze Pinki. Ndugu yangu, naomba unisaidie, tusaidiane hili. Ukae na Pinki, uzungumze naye. Iwezekane tu mahusiano yao waache. Ndoa ya Odemba inaenda kuvunjika ndugu yangu. Magomvi ya watoto kila siku, kiasi kwamba hata kule wale wenzangu sasa watonona na mimi pia hamnazo. Yaani wanataka kuondekeza mambo ya utoto. Ya utoto yalishapita. Sasa hivi ashakuwa kubwa zima, Odemba kashaanzisha maisha yake, naye anatakiwa aanzishe maisha yake. Nitaenda kumweleza. Sababu sikuwafuatilia kwa kipindi hiki. Aliporudi kipindi hiki nilipojua kwamba mwenzake ameshaoa, nilijua kwamba atamwacha huru. Na yeye mwanamume atamwacha huru. Sasa mimi nitaenda kukaa na Pinki kumwambia. Sio kumweleza Pinki tu. Na huyo Odemba inabidi nawe umwambie. Sababu nikimwambia Pinki huku, Odemba kama anampenda Pinki, kwa hiyo itakuwa ni kazi bure. Kwa hiyo na wewe kamkalisha Odemba umwambie, nami naenda kumkalisha Pinki nimweleze. Yaani ya mahusiano yafe kabisa. Basi nashukuru ndugu yangu. Haya ndugu yangu nimekuelewa. Yaani mida hii ndio naenda kumwambia. Ila unajua nini? Pinki amekurithi wewe mtupu. Unakumbuka kipindi kile shule alipokuwa anamngangania Joni wewe. Na wewe. Bwana wewe wapi bwana mimi wapi? Ndugu yangu unamlisisha vibaya. Mwanangu, nimekuita hapa tuongee na naomba unisikilize nitakachoongea. Umenielewa vizuri? Nimekutana na mama yake Odemba. Ameniambia wewe unatembea na Odemba. Na upo karibuni kuivunja ndoa ya mwanawe Odemba. Je, mwanangu ni kweli hilo? Ndio mama, ni kweli. Lakini mimi sioni kitu cha kutia wasiwasi hapo. Kwa sababu sisi wawili tunapendana. Yaani uone kitu cha kutilia wasiwasi na kati ule ni mume wa mtu? Lakini mama, mimi kabla sijasafiri nilikuwa mpenzi wa Odemba. Na Odemba alikuwa mpenzi wangu. Kwa hivyo sisi tulipendana tangia hapo. Na isitoshe, Odemba amelazimishwa kumuoa yule binti. Odemba ampendi kabisa na ameshaniambia. Wewe, yule nimeshakwambia tayari ameshakuwa ni mume wa mtu. Kwa hiyo naomba uachane naye. Umerudi hapa umemkuta mwenzako ameshaoa. Hivi angekuwa anakupenda angeenda kwa sehemu nyingine, kwani alikuwa ajui kama mama yake yuko hapa jirani au familia yake yuko hapa? Si angekuja kukuoa? Inamaanisha hakukupenda wewe, akaenda kutafuta chaguo lake. Lakini mama, mapenzi hayaingiliwi jamani. Ana mke sasa unamfanyaje?